Karibu. Asante. Mara kwanza kumuona ino, nilikuwa siku ambayo naenda kutembelea kakaangu. Ni kwa wapi huko? Kigogo na kaka kigogo. Mwaka gani hivi roughly? Miaka mitatu iliyopita. Jamani, wow. Kina dada jamani, mnaona mnaendaga kuwatembelea kaka zenu nyie? Aya, Siri iko kwa nani? Siri iko kwa Gripina bwana. Mkawatembelee kaka zenu bwana. Warembo watarajiwa. Okay, naomba mpe maiki mfalme wetu. Ino. Naam. Tuambie wana sifa tatu tu ambazo ulisema yes, Agrippina is my wife to be and today is your wife forever. Sifa tatu ya kwanza ino. Ni mzuri. Ni mzuri ya kwanza. Ya pili ino jamani, malizia ya pili namna hiyo. Ana akili jamani. Hebu sasa ino malizia sifa ya tatu ambayo iko itakuwa ni konki kwa sema yes, Agrippina well, is my wife forever. Here we go. Anamjua Mungu jamani, kina dada wa kanisani piga makofi mengi kwa ajili yenu tafadhali. Wow. Asante. Maliza na Agrippina short la flavor, ruhusu mpige cheers. Mpe maiki Agrippina. Agrippina, unaondoka kutoka familia ya kina Kavishe unaelekea familia ya kina Kimario. Tuambie wana vitu viwili tu. Viwili tu kizana kimoja ambacho kweli utakimisi kutoka katika familia yako ya kina Kavishe. Moja. Cha kwanza takimisi sana. Sisi kasema takimisi kwa sababu unajua. Niambie tu kwamba utamisi. Wow, jamani Agrippina amezoea kudeka. Mama uko wapi? Muone jamani. Kwa nini Agrippina asideke bwana? Wow, mama huyo. Mwambie neno moja. Unajua na miss kudeka. Mwambie neno moja tu. Unahisi lipi linamtosha? Sema naye moja alafu tunaruhusu kupiga cheers. Wakati huo unakuwa stand by kujia cheers. Yemdo. Hata miss anaruhusiwa kudeka. Wow, jamani, make some noise kwenye ya hino jamani. Msanifu Majengo anamwambia bwana usiuwazi, mambo ni mazuri. Naomba baada ya hiyo short love story ya maharusi wetu, safari hii imeanza. Naomba sasa mgeukie kipenzi cha moyo wako namna hiyo, alafu naomba piga cheers, alafu mnyeshane kwa upendo huo huo namna hiyo.